Ali Bali Axis! Oh, kapombe simba! Winter! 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 Shomari Salim kapombe! Anasema nane na dhan! Simba iwezi kutoboa! Anasema nane anabisha! Kwa sababu kwamba Simba iwezi kutinga! Unyanyua uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba wanafurahia. Simba Junior alicheza rali bari, akapiga kwa kipa katema. Shomari on space akaweka kombora, weka goli Brian, akatumia kifaru kile, anaanzisha kampeni upya uwanja. Sifuri on scoreboard. Aggregate ni mbili moja. Ini fenzo kwa mnyama Simba. Wanasema joto ni kali kwa Platinum.